Wampojea ni kama tulivyozungumza kwenye simu. Ndio nimefika hapa nimeleta ile barua. Ah, hapana. Subiria mpaka tumuulize Bi Harusi, siwezi kupokea barua bwana, sina taarifa yoyote kwamba unaleta barua. Mwanawa. Hebu njoo mwanangu. Kuna ugeni huko. Lazima umuulize mwenyewe muuliwaji, sio unakurupuka tu kupokea barua. Akikataa inakuaje? Sasa mama, huyu bwana kaja kama mshenga. Kaleta barua. Na ikasema kabla ya kuipokea barua yake lazima nikuite nikuulize. Je, umeongea na bwana wako kwamba ataleta barua? Ndio baba. Umeongea naye? Ndio. Haya basi kakae ndani wewe Bi Harusi sasa. Ah baba. Kakae ndani mwanangu. Nilikwambia bwana mkojeni atukosei sisi tupende sehemu salama bwana. Ah sio kupoint unaweza kupokea barua alafu mwelewaji akakataa hujaolewa shaka wangu ulipokea barua. Mapema unauponza huo. Meka bei gani humu? Humu kuna laki bwana mkojani. Laki moja? Sawa sawa. Sasa kama bwana Harusi keke laki moja anajimudu bwana, tusieleweshe mambo. Mimi na mambo kibao na safari ya Maskati, na safari ya Kilwa, Dubai, Tanga mjini Mikanjuni pale. Kwa bibi yake Nasri. Wewe fanye hivi. Mimi ninachokitaka majibu nikupe sasa hivi bwana, mambo ya kwenda kurudi mje kundi la watu kuja kuchukua majibu tupike chakula mambo ya kizamani bwana. Mwambie bwana Harusi tunataka milioni 5. Bwana mkojani, mbona mambo yote unapeka haraka haraka vipi bwana? Ongea kwanza na familia bwana. Mambo ya kizamani hayo, hao wanajuana bwana. Hao mambo ya kwanza kukaa kuiuliza familia, sio anatakaje mambo yashapita na wakati bwana. Kwani unaoa wewe chika wangu? Mpigie bwana Harusi basi bwana. Haya bwana, ngoja nipigie. Mpigie simu mtoto chura huyu. Katoto ni chura. Huyu ni mtoto wa kakangu, unamjua? Ni chura. Wana kundi lao. Hebu mpigie simu bwana Harusi bwana. Halo bwana Harusi. Habari yako bwana? Aisee, barua nimefikisha hapa. Ila wanahitaji mahari milioni 5. Basta haina shida. Nilikwambia bwana mkoja, kampuni kubwa hii kakubali bwana milioni 5. Bwana kakubali milioni 5? Ndio kakubali. Si nilikwambia mtoto chura huyu, timu yao inaitwa kuvaa dera sio kazi. Kazi kulishikilia. Yaani wakishavaa ile dera, wanalichomeka kwa hapa. Wanaitwa dera. Hawezi kupindua. Ndio maana nimetaja hela kwa kujiamini. Mimi namjua mwanangu, sifa zake ninazo bwana. Sifa zake ninazo. Bwana Harusi yoyote. Hata toke Zanzibar, toke Dubai, toke Tanga mjini, toke Mombasa, hawezi kutoka hapa. Aka kama mwanangu mwanawa. Yaani hata nikikapeleka pale WCB wale kina Diamond Platinum, Lava Lava, Rayvanny, kina Ricardo Momo, hawatoki. Kama mwanangu nakajua bwana kana balaa. Sio pale WCB tu, hata nimchukue nimpeleke pale Kim Kiba, kina Chaneno, kina Abdul Kiba, kina Kili, kina Alikiba mwenyewe, katoto kana shughuli zote, hawezi kutoka. Hiyo milioni 5 nimetaja tu kwa sababu nyinyi sio watu maarufu. Wangekuja watu maarufu hapa, ningepiga hata milioni 25. Katoto kako bulbul mbuga imejaa wanyama kanavutia watalii . Katoto kanaenda hadi Kenya. Bwana . Imeisha hiyo? Hiyo imeisha. Wa. Imeisha kitu kikubwa, mimi niongee na ndugu zangu. Jumapili mje. Jumapili. Mlete hiyo milioni 5, hii shughuli hatuwezi kuichelewesha chelewesha sija kagaidi. Haina shida bwana mkojani. Basi hamna shida bwana. Bwana asante bwana. Haya bwana mkojani. Kama ukija katika kikao cha familia semeni kwenye barua mweke 20,000 hiyo 80 usitaje. Umeanza mbona? Sitaje bwana. Haya sawa mkojani. Haya. Tukutana mashukuru. Haina shida. Haya. Mwanangu kiboko. Abdul kaja kati ya kirema anajua simjui. Uyo bwana Harusi yenye nikimtafuta jina atoki mbali, namjua. Mwana hawa na balaa. Milioni 5 kisu kimoja. Una wafundi bwana. I see. Mwana hawa. Kwa sababu mwanangu. Kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko bulbul. Tumekutana kama familia. Kini kitu cha msingi ni kwamba kuna jambo limetokea, ni jambo la kheri, jambo la baraka. Sisi kama wazazi inabidi tulifurahikie. Kuna bwana mmoja hapa ameleta barua. Mimi nilichokifanya kama mzazi nikate Kenya. Kuna mabwana ameleta barua hapa ya posa. Na usio bwana. Lakini wale mabwana nilivyoangalia yule mshenga jinsi alivyokuja kanona, mshenga ana maneno mengi. Nikambe bwana mimi sitaki mambo ya kuzungurusha zungurusha bwana, nataka milioni 5.
Hapo hapo kisu kimoja kampigia mwana harusi kasema ina shida mimi nataka jiko tu hilo. Nikasema sasa kuna haja gani kaka nikupigie simu kwamba mwanao anataka kuolewa kwa milioni 5 tuweke vikao wakati jambo limetiki bwana. Katoa yote milioni 5. Hajaitoa hilo ameshakubali wamepanga siku. Yule bwana harusi kasema haina shida pangeni siku tutakuja kuleta hiyo milioni 5 na harusi mambo mengine yaendelee. Shawa. Si umenielewa bwana? Nimekuelewa. Kwa ile hali kusema ukweli mimi akili zangu zikaenda mbali. Nikasema kwamba dunia haipoi kama ugali bwana. Kivipi? Dunia ina husuda nyingi. Watoto wa watu wengi wanataka kuolewa lakini waipati hiyo bahati ya kuolewa. Sana. Watoto wengi mitaani wanahangaika. Leo hii binti yetu ana uzuri gani wa kuolewa kwa milioni 5? Si ndio tunamjua alivyokuwa mhangaikaji. Maana angekuwa mwali wa kizamani tungesema kweli. Tunamjua bwana yule. Lakini sasa ngoja ninataka kwamba mwingine tuyafunike sisi kwa kama familia. Sio tena naanza kutoa siri. Hii ni siri yetu. Sasa hii si ndio familia yetu. Hii si ndio familia yenyewe ndugu yangu. Kuna familia gani zaidi ya hii? Uko baba mzazi, niko baba mdogo, uko baba mdogo mwingine, shemeji, mke wangu. Hiki ni kikao cha familia kinaitwa secret family. Haya sawa, tuongee. Sasa bwana mie kwa sababu nimezunguruka sana hii Tanzania bwana najua mambo ya Utanzania bwana na yajua vizuri. Kiukweli habari kabla haijafika mbali haijazagai inabidi shughuli tuifunge ili jambo tulipeleke kwa mganga. Unasema? Tulipeleke kwa mganga. Hivi. Mkojani? Mwenyezi Mungu katuletea neema ndani ya nyumba yetu. Ametoka nyumba ngapi? Amepita nyumba ngapi? Mguu mosi mguu pili mpaka kafika hapa. Ujui kama hii ni neema Mwenyezi Mungu ametuletea? Hivi leo tuwe na miungu miwili, huku mganga, huku Mungu, sitakuwa watu wa nani sisi? Na Mwenyezi Mungu amekataza uchawi. Mungu kasema jilindeni na mimi nitawalinda. Sawa, lakini sikiliza. Kulu nafsi zalikal mauti. Kila nafsi itaonja mauti. Ndio. Utapoenda kwa Mwenyezi Mungu utajibu nini wewe? Ukiwa na uchawi umekumatia. Uchawi kumlinda mtoto ili isingie husuda. Ni uchawi. Hatumrugi mtu bwana. Uchawi ni ule kwenda kwa mganga kusema bwana, mimi ninachokitaka, bwana Asumani awe kichaa, bwana Asumani akasikiliza bwana. Maneno mengi tantanita mimi mguu wangu sitoi hapa kupeleka kwa mganga kwa ajili ya mwanangu. Never. Shemeji, anachokisema shemeji mkubwa hapa yupo sahihi kabisa. Wewe alafu kiongea mimi kaza sauti wewe acha kuongea kama mtoto wa kike babu. Hamna, mimi nakwambia kweli, umeona sasa? Ndio maana mimi nakataaga vikao vyenu hivi. Unaniambia kweli gani? Unaujua kweli gani katika maisha yako siwahi kuoa? Wewe unajua dunia gani mtoto mdogo? Mimi sihitaji kupiga kelele hapa kwa kikao hiki. Kaka. Hivi kwa nini uko sawa mwelewa lakini? Kila siku jambo ile ile kila siku nyimbo hiyo hiyo. Hebu kuwa muelewa sasa ushakuwa mtu mzima. Mambo mengine unahitaji uelewa. Kila siku kwa mganga. Mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Lote lotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila jambo tumshikishe mganga. Kaka ushakuwa sasa hivi wewe basi badilika. Au shemeji unasemaje bwana? Hivi mwanangu. Unajua kila kitu lazima tumshikishe Mungu eh? Kila kitu lazima tumshirikishe Mungu kwa maana. Ndio nilichomwambia mimi iko. Kwa sababu huyo mwanaume kapita nyumba ngapi mpaka anafika hapa kwetu? Tazama. Lazima tumshirikishe Mungu. Mganga mwenyewe anamuomba Mungu. Mganga ni nani? Mganga binadamu kama wewe. Cha msingi sisi ni kumshirikisha Mungu. Kama unataka ya Mungu tuko pamoja. Kama unataka ya mganga, sisi tuko pamoja na wewe. Jamani, hapana! Hapana! Usichokijua hata kwa mganga mkifika, mganga anamuomba Mungu. Sio kwamba yule mganga anamuomba Alikiba au mganga anamuomba Diamond Platinum au mganga anamuomba Zuchu. Hapana. Mganga mwenyewe anamuomba Mungu. Isipokuwa mganga na makarma bwana. Sikiliza. Bwana Mkojani, sawa eh? Tusipigeleleza. Mimi swala langu hili leo limesimamia kwamba sitoenda kwa mganga na yule mwanangu mimi ni marufuku. Usiniletee ujeuri wakati mwanao mwenyewe barua imekuja katika nyumba yangu. Wao wanaambia kwamba si mwana wewe hatuwezi kwenda kwa mganga. Bwana usiletee habari zako za kujinga bwana. Hivi kati ya mimi na wewe nani mwenye mtoto? Kati ya mimi na wewe nani mwenye mtoto? Huyo anatakaje? Mimi ndo mwanangu. Leo itakwaje kwa kunishawishi kwa mtoto mganga? Wewe unatakaje kwani? Gari la kwetu ni zari kwa kama kwa nifaya wewe. Tulia. Tulia mtoto. Taratibu tu. Ndio kwa mkazi baya. Anatakaje wewe? Sisi ndio tunataka. Tena nakwambia bwana. Lakini kwa mimi siwezi kuku. Shemeji, msifikie huko. Anatakaje? Yeye anataka kuniambia nini? Yeye anataka kuniambia nini yule? Nisikilize basi. Kwa nini unataka kupigana kakako kwa ajili ya masuala kama haya? Mimi navua koti nasikia joto nimeongea muda mrefu. Mimi nataka kupigana naye wapi bwana? Upuzi wake tu. Wewe ushaye kuniona nimepigana na mtu toka nimezaliwa? Sio kweli.
Mie navua koti kwa sababu kuna joto. Sio kwamba navua koti ili nipigane na mtu. Wamenukuu vibaya, tuna uoga uoga wao wakijinga. Sawa. Kwa mangu nikuandalie nini? Niandalie maji ya moto. Maji ya moto kati unasikia joto mpaka umevua ile koti. Maji ya baridi. Na nini? Na mishumaa miwili kaiweke katika kingo za kitanda pale, huko niweke mshumaa, huko niweke mshumaa. Ya bwana, familia kama familia tumeenea. Ocho bwana, sitaki mambo ya ugomvi, sitaki kugombana na mtu yoyote. Bwana unaendelea wajibimia. Na ndo maana mimi nilipokuona leo uliposema tu kwamba sasa leo ugomvi umekwisha si nini? Mimi roho yangu safi kabisa, lakini lete ulichokileta. Hiyo furaha iwe kwako wewe tu. Hata sisi kote tunahitaji furaha. Eh, ni kweli. Ni kweli, lazima wote tuwe na furaha. Eh bwana, wote tuwe tuko bulbul. Leo familia iko bulbul. Familia iko bulbul. Eh, kila mtu ana furaha. Hana kijiba cha roho, hana jambo lolote linalomsokoro kwinyo. Kila mtu anataka kujua bwana Mkojani anazungumza kitu gani, kitu gani. Bwana bro, nadhani wote tuna taarifa kwamba binti yetu mwana Hawa ametolewa barua, na kwenye barua tumetuma milioni 5. Na wale mabwana niliwaambia waje leo siku ya Jumapili. Mshenga wangu asubuhi kanipigia simu kanambia bwana harusi anatokea Tanga mjini. Na hiyo milioni 5 anambitia mshenga wake hapo Bagamoyo, wanakuja wote kuja kutuletea hiyo hela. Kwa hiyo hapa nikasema, Waswahili wana maneno yao, wanasema kwamba mapatano nchikavu baharini kuvua. Kuvua tu. So mnafika baharini mnaanza kupatana. Mnatakiwa mpatane nchikavu, mkifika kule kila mtu anajulikana, tukivua samaki 10, huyu atapata 4, huyu atapata 2, yule pale atapata 1. Yule rubani atakuwa hapa kitu labda atapiwa ngisi. Atachangiwa tu yule barista kanyuma. Kaka nyuma, acha bwana. Sahihi kabisa. Naam. Kuna milioni 5 baoni. Mimi ndo nimeinjinia kusema ukweli. Barua imepitia mikononi mwangu. Huyo binti yule bwana kwako ulimfukuza ukasema mtoto anakesha kwenye vigodoro akusikii. Hataki kwenda msikitini, hataki kwenda madrasa, anavaa visuruali, anafanya hivi, nikasema mimi ndo jalala. Tulia, mimi ndo jalala, napokea kila aina ya uchafu. Kusema ukweli namshukuru Mwenyezi Mungu nikamchukua mtoto huyo. Na mabalaa yote uliyomfukuza nyumbani kwako akakaa nyumbani kwangu akapata mchumba. Sikuangalia kwa anakesha kwa vigodoro, sikuangalia anaenda klabu, sikuangalia yupo katika timu zile za kuchamba watu kufanyaje, sikuangalia yote hayo. Lakini hayo yote ya nini? Hebu twende katika pointi. Pointi ni kwamba katika hiyo mahali ya milioni 5 inayoletwa, mimi kama baba mdogo nichukue milioni 4. Kwa sababu mali zetu za Kitanzania ni 500 milioni. Haya, kuna mtu anauzwa kwa milioni 5 Mwarabu yule, kwamba kuna masheli katika familia yake. Mwarabu pekee yake na Wahindi ndio wanauzwa kwa gharama hizo kubwa kubwa. Yaani eti nichukue milioni 4, milioni 1 mgani? Hivi yule ni mwanangu mimi. Kama shida nimepata mimi, kama kumzaa kufanya nini shuleni yote mimi. Wewe umemlea tu. Milioni 4 uchukue vipi? Mwanangu ameniambia ana mambo 4. Na kama mambo 4, kijola cha kwanza cha kufulia wacha, cha pili cha kuchezea ngoma, cha tatu cha kuulia chakula, cha nne cha kwenda bwana harusi. Mwanao ana mambo mangapi? Ana mambo 4. Jamani, twende taratibu basi. Mambo vitu vingine vya kifamilia, lakini tuingie kwa wazi. Mwanao ana mambo 4 eti. Haya ni mambo 4 haya. Kwa hiyo haya madogo. Eh, si matatu haya. Jamani, haya ni matatu. Wewe usilete tamaa bwana mbibi. Tamaa unaleta wewe. Wewe ndo unaleta tamaa. Mtoto ulimfukuza nyumbani kwako akasema anakesha kwenye vigodoro, anaenda klabu, anafanyaje? Mimi kama alivyokuja hapa nikambaruksa. Mwanangu kitaka kwenda kwenye maklabu naenda, ndo kuna mabosi huko. Wewe akiwa anaenda huko katika mambo ya ibada ibada haenzi kupata bosi wa kutoa milioni 5. Kwenye maklabu ndo kuna mabosi bwana. Ndio maana tumepata milioni 5 babu. Nimekuelewa, na ndio maana haya inatakiwa ili ibaki kwa familia. Kwa nini unaongea kwa nguvu? Haya ni mambo mangapi mkubwa? Mambo matatu. Sasa kwa nini unasema mambo 4 ndugu yangu, shughuli inakushinda kwa ajili ya tamaa ya hela? Jamani, huyu mtoto ni chura. Mtoto huyu tunamjua katoa mimba zaidi ya 2. Hiyo kupata milioni 5 ni kwa sababu ya kitana nzali changu, lakini unatakiwa leo kwa 500. Ingekuwa 500 hapa tungegawana nini mishipa shingo na kutoka mbele. Shemeji, hayo matusi sasa unaoleta wewe. Yaani milioni 4 tu inakutoa fahamu, unaanza kutukana kama hivyo. Maswala mimba yanahusiana nini hapo? Anaolewa yeye. Kila kitu yeye. Acha watu wapange. Wewe huyu kwa akili yako ana uzuri gani, ana umweli gani wa kuolewa kwa milioni 5 jamani? Mimi nishamwangukia yeye. Nimeiseti mie jamani. Mume wangu, hebu naomba nisikilize. Hivi
unajisikiaje kwamba muolewaji achukue milioni moja familia hiyo hiyo kule adhabu ya kule anaipata yeye? Kule chochote kitakachotokea ni yeye. Wewe uchukue milioni 4 ambayo hujaifanyia chochote. Alafu atoke hapa anaenda kule. Naomba jiko. Naomba sufuria. Aende kule kaelete mkatukaze. Naomba nielewe. Kwanza mimi kama mimi nataka milioni 1. Unajua hapa watu hawezi kuja kuondoka hivi. Lazima wale. Lazima nifanye maandalizi. Kuna mafuta, kuna mchele, sio kuna kuni, kuna vikorokoro gani? Milioni hiyo 1. Alafu kwenye familia ingie milioni hizi 3. Kwa sababu hapo ingie kuna kitanda, godoro, vyombo, vikorokoro, vyote. Kuna mziki hapo. Anaondokaje unafikiria na wazazi? Kwa mume wangu naomba uchukue milioni 1. Nadhani hapo tumemaliza. Jamani, hebu nisikilizeni na mimi kwanza. Mimi pia na ushauri, maana kama mnaongea mnanizausu mimi mdogo, na mimi pia na maamuzi katika hiyo hela huyo. Sasa mimi nataka niigawanye. Ila hiyo ya bili naigawanye. Katika milioni hizo 5, kama ulivyosema shemeji, milioni 1 utachukua shemeji, milioni 2 utachukua hapa kaka, milioni 1 utachukua wewe hapo kaka, milioni 1 inayobaki mimi naondoka nayo. Maana kwa unapokwenda, kuna bibi zake japokuwa amekufa. Lakini kuna wajomba zake pia, wakisikia huyu anaolewa, nao watakuja wataoji. Sasa sio mikapo kaka, milipeni milioni 4 sio nyumba yangu sipige plus inatuhusu nini hiyo plus kaka? Mimi nitapunguza heshima japokuwa wewe mkubwa bwana. Jamani, acha tamaa bwana. Yule mwana hawa hataki kuolewa kwa milioni 5 ndugu zangu, kiukweli kwa quality yake ilivyokuwa ni 500,000 tu jamani. Watoto hapa wanaolewa hadi 200,000. Marafiki zake kuna mwingine tumemwoza kwa cherehani. Cherehani kinauzwa 150,000. Wao hii bahati imeingia kwetu. Sio imeingia bwana, bimia nimeinforce ndugu yangu. Ukisema imeingia babu bodo hey. Karibu wala. Baba huyo. Baba huyo. Baba. Bwana mkojani, karibu sana. Mguu wako pamoja na familia. Pamoja na familia nzima. Sawa. Bwana mkojani, taarifa iliyopo. Bwana harusi alikuwa anatoka Tanga. Kafika pale wami kapata ajali. Yaani mpaka sasa hivi mwili wake haujapatikana. Toba. Taarifa ndio hiyo bwana mkojani. Sawa. Hapo bwana mkojani, ile laki bora tujokutana kule nyuma kutukuzungumza mimi na wewe. Laki gani unasemea wewe? Acha mbwa kiuni bwana mkojani bwana. Acha mbwa kiuni bwana. Hapa kwa familia unajua 20,000 tu bwana, acha ujinga. Laki bwana hiyo. Acha na mimi bwana ondoka bwana. Haya bwana, kana hiyo hela bwana mkojani. Mtu wenyewe kashakufa tunagawana nini mzee? Haya bwana. Acha kucheka wewe. Nauli kwa kimoja kaka. 20,000 kuliekwa. Ndugu yangu. Mimi nasemaje? Wewe unachukua ile milioni 3. Wewe mke wangu unachukua ile milioni Wewe ulikuwa unataka gani? Milioni kwa ajili ya kupeleka kwa nanio? Kwa mama yake upande wa mama. Ndugu yangu mkojani. Huu ni mkosi gani? Mwanangu alishapata bahati. Nilikuwa nasema kabisa anatoka ndani anaenda. Haya, kikoa. Milioni 2, milioni 1, milioni 3. Wewe ndio umeta mkosi wa kugawa pesa pasipo kuiona. Mkojani. Adhabu hii inaileta wewe. Mkojani. Sasa mimi ninaondoka zangu. Baki wewe na kiti iko. Blanchful. Shiweji. Milioni hizo. Ni wapi viatu vyako? Nachukua. Kwa chio kauze. Sasa bwana mkubwa. Shughuli ni nzito sana. Kila nikiangalia kwa upande uliofanyika ile tendo ni kubwa. Hiyo loshika hapo ni nini? Ndimu. Ndimu. Ndimu kavu. Lakini ndimu hiyo kavu ilikuwa mbichi. Katika kitendo cha kustaajabisha na kuto kutumia matumizi yake halali mpaka imekuwa kavu, si ndio? Sasa upande wa bwana harusi unafanya kitu kibaya, unanielewa vizuri? Hiyo ndimu inatumika sehemu nyingi sana. Ndimu inatumika kwenye uchuzi.
kwenye mchuzi wa samaki, kwenye mchuzi wa ng'ombe, kwenye mchuzi wa mbuzi, alikadhalika supu aina yoyote. Sijui unanielewa? Wakati mwingine unakatakata kitunguu, nyanya, karoti, tango pamoja na hoho kwa kachumbari alafu unatia na hii ndimu. Kwa hiyo ninachotaka kukueleza, kitu chochote ambacho kimepooza kinatiwa ndimu ili kichachuke, kichangamke. Eh, si ndio ile utasikia hii huyu kachangamka kama katiwa ndimu. Sasa yule bwana harusi hakutiwa ndimu. Amepooza. Waliangalia kwa upande wako wakakuta wewe kwa kumechangamka. Kwa wakashindwa ndio maana wakafanya kwa bwana harusi. Ili harusi yote inatakiwa pigwe mwanao kwa sababu waliangalia upande huu. Wakaona kuko vizuri. Bwana unakuja kwangu kila kitu kiko sawa. Upande ule hauko sawa. Sawa sawa. Ndio maana yule bwana amepata ajali. Ajali. Amefariki. Eh wanae. Nia, nia na mazungumzo kuivunja harusi na wamefanikiwa. Alikuwa aondoke mwanao. Lakini mwanao amebaki. Kwa hiyo ndio maana wamempigia upande ule kwa alimu. Sawa sawa. Ah wewe nakukubali mimi. Maalim. Hei, unamuona mwanangu huko? Namuona na marehemu. Ah, bwana hii sasa mimi bwana harusi sijapata bahati ya kumuona hata mara moja. Bonga hii ni muone anafananaje. Yuko njia ya panda. Maskini. Ya pala panda. Sawa. Sawa sawa. Anasubiri kuchaguliwa ingie upande gani? Sawa. Kufanyika vizuri kumkinga zaidi na mwanao na mambo mengine yatasitokee. Hiyo ndimu ni muhimu sana kwako. Unatakiwa tupate mbuzi kwa ajili ya kuweka kinga zaidi na kumfanya mvuto mwanao apate kuolewa na watu wakubwa wakubwa. Mimi nataka apate Mwarabu au Mzungu. Tena Mzungu Mtaliano. Mbalipata. Hawana kichogo wale. Wale hawana kichogo wana akili. Wako flat. Kwa tutakiwa tupate mbuzi wa shilingi 1,060. Sio mkubwa saizi ya kati. Na nitakwenda kumnunua mimi hapo katika kijiji cha Amangati. Tutakwenda kumfuata ndamleta. Lakini pia kwa ajili ya tiba yote nzima. Ni shilingi 100,000 sio hela nyingi. Shilingi 100,000. Huyo mbuzi akija, anatakiwa achinjwe kichwa ukifukie kati kati ya uwanja wako. Usiku wa manane ukiwa mtupu. Manane. Until the bell. Kama alivyozaliwa. Umeelewa? Alafu kiliwili kilichobaki asubuhi, mpasueni kati ile mbuzi. Mkimshambasua kati, mtakuta kuna utumbo. Mtakuta kuna bandama. Mtakuta kuna filigisi. Na viungio vingine kama nyongo na nini. Lakini vile vyote, nyongo mnatoa vile vingine vyote mnavichemsha. Unanua na ndizi. Unakatia katia mle na kila kitu unachemsha. Hiyo ndimu unakata, unakamulia, mnakunywa supu. Familia nzima. Eva. Umenisoma? Kama gazeti. Yeah. Alafu ule upande mwingine, unakata, ukisha ukata. Unatafuta jiko zuri na mkaa. Unachoma kwa chini kama mnahoka. Kama ovens. Alafu ule kipande mnakieka juu. Kina chemka, mafuta yanadondoka. Mnakata kata kachumbari. Mnakamulia, mnakula na kachumbari. Ndimu imefanyaje? Imetumika. Kwa familia nzima. Kwa familia nzima ilikuwa imechangamka. Jambo lako litaenda sawa. Namba yangu ya simu ni ile ile. Utumie hiyo pesa. Jambo liende sawa. Naona na sasa ndimu zimepanda bei kweli. Kumbe mnazitumia kinoma huko. Naye. Safari njema baba. Nakutegemea sana. Eti mimi ndo wewe baki salama. Mimi ndo safari njema. Sawa bwana.